Kwa majina naitwa Isaac Mungai ama kijana msafi, na mimi ndio chairman wa New Gema Young Leaders Movement, na nimekuja hapa kwa sababu niko na furaha sana kama chairman wa New Gema, kwa sababu ya yale matokeo ambayo tuliona kule jana Addis Ababa, ya ile kinyang'anyiro ambayo ilikuweko ya mwenyekiti wa bara la Afrika. Na mimi nataka nishukuru wa Kenya sana kwa sababu wamekuwa wakiomba tangia siku ya kwanza ile ambao Bwana William Ruto alikuja akanominate Raila Amolo Odinga kama mwakilishi nchi ya Kenya katika kuwania hiyo nafasi ya chairman wa AU. Wakenya wamekuwa wakiomba sababu msingi ya hiyo Raila Amolo Odinga aliteuliwa nayo kama na William Ruto ilikuwa msingi ya utapeli. Aliamuliwa ama aliteuliwa katika msingi ya ukora. Aliteuliwa katika msingi ya uconman. Kwa sababu William Ruto, mkumbuke vizuri ya kwamba siku kulikuwa na maandamano hapa. Na ni vizuri niambie Wakenya hii mahali tumetoka mpaka mahali hii safari imetamatikia siku ya jana. Siku kulikuwa na maandamano hapa mwaka wa 2024 na hata pia mwaka wa 2023. Hiyo siku kulikuwa na maandamano, Raila alichukua Wakenya wengi sana akapeleka kwa barabara. Akachukua vijana wetu katika nchi akapeleka kule Nairobi. Wengi wakapiga marisasi na serikali ya William Ruto wakauliwa. Vijana ambao hawakuwa na hatia wakapigwa marisasi, wakamwaga damu, wengine wakajeruhiwa, wengine wakauliwa, wengine mali yao ikaharibiwa. Ndio baadaye Raila ambaye ni master of conmanship akaitwa usiku Mombasa na William Ruto akakimbia. Alipokimbia huko akaenda akapatiwa pesa na akaambiwa na William Ruto kwamba atasimamishwa kiti ya AU. Baada ya hiyo deal, Raila Amolo Odinga hakurudi Nairobi tena. Baada hiyo deal, Raila Amolo Odinga hatukumuona tena kwa street. Alitapeli wale wote alikuwa amepeleka kwa barabara, aliwaacha kwa mataa. Akaacha Kalonzo Musyoka kwa mataa. Akaacha Martha Karua kwa mataa. The Azimio principles vile walikuwa kwa barabara wakiandamana, wote aliwaacha kwa mataa, yeye akaenda kubed na Bwana William Ruto. Kwa hivyo uchungu ya Wakenya ilianza hapo. Naongea hii kwa sababu nimesikia watu wengi hapa wanaongea mingi wakisema ati Wakenya ni wabaya, wanaombea mtu wao aende akose kiti iende nchi nyingine. Naona watu wakijaribu kudhaumu sisi kwa nini tunafurahia wakati mmoja wetu amepoteza kiti ya AU. Nataka niwaambie kwa nini tunafurahia. Kwa sababu siku tulikuwa tunahitaji Raila Amolo Odinga hapa, alikuja akatapeli wa Kenya, akapatiwa pesa, akakimbia, akaenda kubeda Bwana William Ruto, akaacha wale wengine wakipigana vita peke yao. Na kwa sababu alisaliti wa Kenya, kwa sababu alisaliti vijana wetu wakauliwa, sababu alisaliti vijana wetu wakamwaga damu, sababu alisaliti watu wetu vitu zao zikaharibiwa siku ya maandamano, ndio maana Wakenya walikuwa na hasira wakasema ya kwamba watamuombea hiyo kiti aende apoteze. Na kwa sababu Mungu haishi Bondo, na kwa sababu Mungu haishi Kondere, na kwa sababu Mungu haishi kule Sugoi, akasikia maombi ya Wakenya, Raila Amolo Odinga akapoteza kiti. Hata kama William Ruto alitumia pesa mingi za Wakenya, mabilioni ya pesa kuhakikisha kwamba amehongana kule AU ndivyo baba apite, hiyo pesa yote ikapotelea, hiyo pesa yote ikakuwa ni kazi ya hasara, watu wakapoteza kiti. Kitu kingine nataka nielezee hapa. Kwa nini Wakenya tunasherehekea, tunafurahia, tunachinja mang'ombe na mambuzi kwa sababu ya Raila kupoteza kiti? Siku tumekuwa na maandamano ya watoto wetu hapa Gen Z. Nakumbuka vizuri sana. Waliambia mzee ya kwamba umepigana nchi miaka mingi, tunakuomba ukae kwa nyumba. Sisi kama vijana wacha tuwapiganie nyinyi kama wazazi wetu. Au watoto wakajitokeza kwa barabara. Na walikuwa wanaandamana kwa sababu ya kitu ilikuwa inaitwa finance bill. Walikuwa wanaandamana kwa sababu ya sheria mbaya, sheria mbovu, zile ambazo zilikuwa zinatekelezwa na serikali ya William Ruto ili kumaliza na kufinyilia Wakenya. Wale watoto wakaandamana, ile kitu walikuwa wameshika kwa mkono ilikuwa bendera na simu. Na wakaandamana, hakuna kitu ya mtu walikuwa wanaguza. Hakuna mtu walikuwa wanachinja ama wanapiga ama wanaua. Lakini William Ruto wakashikana na Raila Amolo Odinga, wakatuma maaskari, Gen Z wakauliwa. Watoto wetu, watoto wachanga, vijana wa miaka 20 ambao hawakuwa na hatia, wakapigwa risasi last year. Watoto wengi tukazika. Nakumbuka mpaka kuna mtoto mmoja ambaye alikuwa miaka 8. Mtoto alipigwa risasi 10. Mtoto wa 8 years, mtoto hata hajui Kenya ni nini. Mtoto hata hajui kama kuna rais, akauliwa. Na baada ya hii watoto wote kumwaga damu, Raila Amolo Odinga akarudi kwa kitanda na William Ruto State House. Wakapanga jama vile ambavyo watapatiwa viti. Gen Z walipokuwa wanaandamana, hakuna mahali walikuwa nasema Raila Amolo Odinga na wakora wake wapatiwe viti.
walikuwa wanaandamana wakishabikia uongozi bora katika nchi ya Kenya. Na kwa sababu Raila aliwasaliti, hiyo damu ya watoto wetu wa Gen Z haingekubalisha yeye kupata kiti ya AU. Hiyo damu ya watoto wetu haingekubalisha William Ruto afanikiwe ile ukora na wizi alikuwa anajaribu kufanya, akijiambia kwamba ati Raila akichaguliwa AU, wale walikuwa wanapigia Raila kura hapa Nyanza, ati sasa watakuwa watu wa mlengo yake. Hiyo mipango yote Mungu ameimaliza. Hiyo mipango yote William Ruto alikuwa na mbovu, ameimaliza yote. Yote imekuwa kazi bure. Na mimi nataka nifurahie sana leo hii. Na nataka niambie William Ruto, mambo bado. Damu ya Gen Z imelilia Mungu ikiwa kwa mchanga mpaka akaangusha Raila kule AU. Hiyo damu ya Gen Z pia bado inaendelea kulilia Mungu kwa sababu ni damu ambayo haikuwa na hatia, na italilia Mungu mpaka wewe William Ruto kiti ya 2027 utaionea view sasa. Kiti ya 2027 utaionea kwa TV kwa nyumba yako. Mungu hatakubali kwa sababu ulimwaga damu ambayo haikuwa na hatia. William Ruto, ile mipango ambayo umepanga, nataka nikuambie leo hii, kuanguka kwa Raila Amolo Odinga katika kiti ya AU ni mfano mzuri na ni kielelezo ya kwamba na ni dalili ya kwamba hata wewe uongozi wako, you be the first president of the Republic of Kenya to rule for one term only, na utaenda nyumbani na aibu. Wakenya milioni 18 watu watapiga kura kinyume na wewe na watakupeleka nyumbani. Uliingia kiti juzi hapa na milioni 7, ni sawa na ukakuwa rais na ukaapishwa. Lakini tunataka tukwambia kwamba juzi nimesikia wakora wako kina Sudi wakiulizia kwamba ati kama sisi tutaiona rais ambaye ni wa term moja. Nataka niambie Sudi, rais wa term moja atakuwa William Ruto wa kwanza. Ruto ndiye ataanza kukuwa rais wa kwanza hapa kuwa wa term moja. Ataenda term moja sababu damu ya watoto wetu inalilia Mungu bado. Na hiyo damu itawaandama mpaka ile siku hata nyinyi mtaenda kaburini. Kuanguka viti haijatosha. Raila Amolo Odinga kuanguka kiti haitoshi. William Ruto kukupeleka nyumbani 2027 ni lazima, lakini pia hatutamalizia hapo. Damu ya watoto wetu itakuandama mpaka kaburini kwa sababu Mungu lazima atakuja kulipishia hawa watoto ambao hawana hatia uliua. Kitu kingine nataka niambie Kenya hii. Naona wakora wa Raila kina Hamisi, wakora wengine hapo wakirukaruka wanasema ya kwamba ati kwa nini watu wa Nyeri ati wanasherehekea wanafurahia Raila Amolo Odinga kuanguka kiti. Mimi nataka niongee leo hii hapa bila uoga. Tunasherehekea Raila Amolo Odinga kuanguka kiti kwa sababu siku tulihitaji mtu wa kuokoa Rigathi Gachagua kule bungeni. Raila Amolo Odinga aliitwa na Ruto akapatiwa milioni 200 apatie wabunge wake wa impeach Rigathi Gachagua. Mtu ambaye hakuwa na hatia, mtu ambaye hakuwa na makosa, mtu ambaye hakuwa amevunja sheria hata moja. Na kwa sababu Raila Amolo Odinga alilipwa ndio wabunge wake wafukuze Rigathi Gachagua. Vile tulisikia uchungu, hata nyinyi tunataka msikie hivyo. Vile tulilia, hata sisi tunataka mulie hivyo. Vile tulisikia vibaya kwa sababu mtoto wetu alinyimwa haki yake, hata nyinyi tunataka msikie hivyo. Ndio maana tulishabikia. So saa hii imecancel 1-1. Mlifukuza Rigathi, Raila amepoteza kiti. Tunaendelea vizuri. Mambo ni namna hiyo. Sasa the next person sasa atakuwa William Ruto. Sasa nataka nitangazie watu wa Rift Valley. Naona mlikuwa mnarukaruka hapo mkisema kwa nini tunafurahia Raila akianguka. Sasa nyinyi ndio next kulia. Vile mlifanyia mtoto wetu 2027 mujipange vizuri. Mnunue mahadi kachifu mingi na mkata miti hata mkiweza kwa sababu hata mtajinyonga msipoangaliwa vizuri hata mtajinyonga. Kwa sababu the next biggest loser in Kenya will be William Samoei Arap Ruto. Ndiye atapoteza kiti 2027. Na niambie Raila Amolo Odinga, sisi hatukuhitaji. Naona wakora wako wakisema ya kwamba ati tunafurahia umeanguka, ndivyo urudi hapo mshikana na Rigathi Gachagua. No, nani amekuambia hivyo? Mzee nani amekuambia hivyo? Sisi hakuna mahali tunakuhitaji. Tulikuhitaji siku watoto wetu walikuwa wanauliwa na William Ruto. Hiyo siku haukuamuka. Hiyo siku haukupatikana. Hiyo siku ndio tulikuhitaji. Na sababu hiyo siku ulitusaliti. Saa hii ile safari ambayo tumeanza, ile barabara ambayo tumetengeneza ya kupeleka Kasongo Sugoi, hakuna mahali tunakuhitaji sisi. Kwa hivyo sababu umeanguka kiti, uko na option mbili. Option ya kwanza, urudi hapa, musikane na Kasongo, muendelee kukula pesa ya Wakenya, muendelee kunyonya damu ya Gen Z vile ambavyo umekuwa mkifanya. Ndio baadaye 2027 tuwapeleke nyumbani. Nyinyi wote tutaweka kwa gunia moja. Raila na Kasongo tutaweka kwa gunia moja kama mzigo moja kwa Boot Express, Sugoi na Bondo.
Hiyo ndio option ya kwanza uko naye. Option ya pili uko naye Bwana Raila Amolo Odinga. Unaweza simama kiti ya 2027 kama rais wa Jamhuri ya Kenya, utakuja namba 3 ama namba 4. Kwa sababu wale watu watakupigia kura ni Wajaluo wachache ambao watakupatia kura. Hakuna Mkisii atakupatia kura. Hakuna Mkamba this time atakupatia kura. Hakuna Mluya atakupatia kura this time. Kwa hivyo ukisimama kiti option ya pili, wale watu watakupatia kura ni Wajaluo wachache wa pale Bondo, wa pale Kondere watakupatia kura ukuje namba 3 ama namba 4. Kwa hivyo bado pia utaanguka. Option ya mwisho uko naye ni ya 3. Ujirudie. Ukuje uombe msamaha kwa sababu ya kusimamia jenzi wakauliwa na rafiki yako Kasongo. Ukishamaliza kuomba msamaha, ukuje ukae chini na Rigathi Gachagua, ukae chini na Kalonzo Musyoka, ukae chini na Matiang'i, ukae chini na Eugene Wamalwa, ukae chini na Martha Karua, ukae chini na Munya, ukae chini na Bwana Natembeya, ukae chini na Uhuru Kenyatta, ukubali kuunga mkono yule mtu ambaye atasimamishwa na hiyo coalition kupeleka Kasongo nyumbani. Hiyo ndio option yenye uko nayo ya mwisho ya 3 ambayo itakusalvage, ambayo inaweza fanya hata sisi tukurumie. Lakini kama hutafanya hivyo, hautazuia William Ruto kwenda nyumbani. Sisi vile ambavyo tumejipanga, hakuna haja ya kukuficha, hakuna mahali tunahitaji kura zako. Hakuna haja tunahitaji kura za wafuasi wako. Hakuna haja tufichane, hiki tunaambiana tu kweli. So Raila usikuje hapa kututisha ati sasa huwezi kana nani. Sisi hatukuhitaji. Tuko na Kalonzo, tuko na Eugene, tuko na Matiang'i, tuko na Natembeya, tuko na Rigathi Gachagua, tuko na Martha, tuko na Munya, tuko na Uhuru. Hiyo grupu yote imetosha kupeleka William Ruto nyumbani bila nguvu zako, bila pesa yako, bila influence yako, bila hata kura zako. So hakuna mahali tunapembelezana hapa. So ile kitu ulipanda Bwana Raila Amolo Odinga ndio ile kitu umevuna siku ya jana. Mzee mzima kama wewe ukalipwa pesa ufukuze mtu ambaye hakuwa na hatia kwa kiti. Hiyo ujinga, hiyo uovu na fitina ulipanda. Ndio ile kitu ulivuna siku ya jana. Pesa zenu zikakuliwa. Nchi ya nje zile mlikuwa mmepora wa Kenya, mkaenda kuongana nje, zikakuliwa na mwishowe hukupata kura. Museveni hakukupigia kura. Samia Suluhu hakukupatia kura. Hata Kasongo mwenyewe hakukupigia kura kwa sababu ilikuwa second ballot. Hakukupigia kura kwa sababu hakuwa anataka pia upite. Haizi taka ukue kitu katika nchi hii. Alikuwa anataka akuparedi huko, ndivyo uende uanguke upate aibu. Hata by the time unarudi hapa Kenya, akuwe ni kama ameconfirm ile laana uliwekelewa ya kwamba hawezi shinda kitu. Na William Ruto siku ya jana alitimiza lengo lake, na ndio maana leo hii kwa mitandao wa Kenya wote wanasema ya kwamba ni ukweli Raila alilaaniwa, hawezi shinda kiti, hawezi shinda kitu. Hata nimeona watu wengine wanauliza kama ni ukweli uliwin roho ya Mama Ida ama ni mambo mengine ilifanyika. Nimeona tu watu wanauliza hivyo. Kwa hivyo nikwambie mzee, those are the options that you have. Na hapa hakuna mambo ya kupembelezana. Siku tulikuhitaji bana ulienda kukula pesa peke yako. Na niambie wa Kenya, nchi hii kama kuna mtapeli mkubwa nchi hii amebaki ni Raila Amolo Odinga. Na niambie jamii ya Wakisii, niambie jamii ya Wakamba, huyu mwizi amewatumia siku mingi. Hata akikuja na uchawi yake awapatie, msijaribu tena kurudi kwa mfuko yake. Awapeleke kwa William Ruto aende akapatiwe pesa kwa niaba yenu. And a good example, ndio muone sio chuki niko naye. A good example. 2022 Azimio ilikuwa na Martha, ilikuwa na jamii ya Omusi, ilikuwa na jamii ya Mrembe na ilikuwa na Wakamba ndani. Baada ya William Ruto kuita Raila Amolo Odinga akampatia pesa na akampatia viti. Zile viti alipatiwa, nionyesheni kiti moja hapo alipatia Mkamba. Nionyesheni kiti moja alipatia Mkisii. Nionyesheni kiti moja alipatia Martha Karua ama mtu wa mlima. Nionyesheni kiti moja alipatia jamii ya Mrembe. Hizo viti alipatiwa, aligawia Wajaluo wake. Na hii ni ukweli nasema. Mkitaka kusema mimi ni mkabila semeni, kwani usiku nalala kwenu? Kwani mnanilisha mimi? Mkitaka kusema mimi ni mkabila kwa sababu ya kuongea ukweli, simuniite mkabila. Mimi silali kwenu. Mimi hakuna kitu nahitaji yenu, mimi niko sawa. Lakini lazima tuongee ukweli. Huyu jamaa ameishi kutumia hizi jamii zingine kama tissue. Ameishi kutumia hizi jamii zingine hapa kama tissue paper. Anawatumia kama watu ambao hawajielewi. Kila siku anachukua kura zao anaweka kwa mfuko, anakimbia kubageni nazo. Kila siku anawadanganya, wanapanga laini nyuma yake, anapatiwa pesa. Bwana Raila Amolo Odinga mzee kitandawili, umetengeneza utajiri ya kutosha miaka mingi ukitumia zile jamii zingine kama tissue. Siku zako zimefika mwisho. Kila jambo ambalo liko na mwanzo liko na mwisho. Siku za Raila Amolo Odinga kutumia zile jamii zingine zimekwisha, zimefika mwisho.
Na ndio maana tunasema this time round, jamii ya Omugusi, pangeni line nyuma ya Matiang'i. Msijaribu kudanganywa na huyo mzee wa kitendawili tena. Hapa sasa si mambo ya vyama. Hapa ni kujipanga mambo ya jamii sasa. Mkitaka kutuita wa kabila, we don't care. Kila mtu analishwa na bibi yake kwake. Jamii ya Omugusi, pangeni line nyuma ya Matiang'i. Jamii ya Murembe, mpange line nyuma ya Eugene Wamalwa wakiwa wanatembea. Jamii ya Wakamba, pangeni line nyuma ya Kalonzo Musyoka. Msikubali kudanganywa na Wakavaloko. Huyu mjinga ambaye alinyang'anywa bibi na kijana anaitwa Mutua. Msijaribu kudanganywa na huyo jamaa. Hiyo ni project ya Kasongo. Pangeni line nyuma ya bwana Stephen Kalonzo Musyoka. Na sisi kama jamii ya Mlima Kenya, there is no confusion. Zote tumepanga line nyuma ya Rigathi Gachagua. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga, kama kuna watu watapanga line nyuma yake, ni Wajaruo wa Kondere, Wajaruo wachache, sababu siku hizi hata Wajaruo wa Nairobi nimeona wamechanuka. Wajaruo wote wa Nairobi wako nyuma ya Babu Owino. Wajaruo wote wa Nairobi, Wajaruo wote wale wamesoma wako nyuma ya Babu Owino na nyuma ya Sifuna. Wale wengine wamebaki kule kwa mataa, wale wachache ndio wako nyuma ya Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo siku zake za kutumia zile jamii zingine kujinuvaishi mwenyewe, siku za kutumia zile jamii zingine ajifaidi mwenyewe binafsi zimefika mwisho, zimetamatika. Hiyo biashara imefungwa, hiyo biashara hakuna sasa. Kwa hivyo bwana William Ruto, chukua kitendawili wako, ibeni siku zimebaki, mkitaka kuiba tumewazoea, fanyeni vile mnataka kufanya. Tumebakisha miaka 2, tuwaweka kwa gunia moja, tuwafungia kwa boot, express bondo na sugoi. Sababu nchi hii tuko watu milioni 50. Hakuna vile ambavyo tunaweza kubadilisha nchi yetu iongozwe na wakora na matapeli na wezi na maconmen, watu ambao wanaua watoto wetu kila siku. Tuko na watu wengi sana Kenya hii ambao tunaweza chagua, ambao tunaweza patia nafasi ya kuongoza nchi yetu na waongoze nchi yetu vile ambavyo inastahili. Kwa hivyo ni hayo tu kwa leo. Kama kuna swali moja ama 2 nitachukua. Na sijui maoni yako ni gani kulingana na venye Raila alikuwa amepelekwa na wabunge kama 100 na yule mwenye alishinda kiti yeye alikuwa ameenda tu na PA wake na mtu mwingine mmoja. Walifanywa kama Goliath na David. Siku vita inapiganwa hapa, Goliath alikuja na watu wengi, alikuja na bwebwe mingi, alikuwa kimutu kiko na nguvu na mapanga mingi. David alikuja very simple, kijana mdogo, alikuwa tu na mawe na akaua Goliath. Hiyo ndio ile kitu ilikuwa kule Addis Ababa. Raila amebeba wabunge wote huku, hata matapeli wengine wako kwa serikali. Alikuwa na watu kama 200 wenye alikuwa amesafirisha huko. Bwana Mahamud wa Djibouti alikuja tu akiwa peke yake na PA, walikuja tu watu 2 na akaangusha yule mtu akampiga knockout na akachukua kiti. That was a good example. Kwa hivyo hizi mambo mingi, bwebwe mingi kuharibu pesa ya wananchi, kwa sababu wale wabunge, nataka niambie Wakenya hii leo hii, hao wabunge wote mliona huko Addis Ababa, pesa yenu ndio ilikuwa imetumiwa kusafirisha hao. Zile pombe kali za bei kali walikuwa wanakunywa kule na kula kwa mahoteli ya bei kali, nyinyi ndio mlikuwa mnalipa na pesa yenu. Na ndio hata Mungu akakasirika, watu hawangeshinda hiyo kiti kwa sababu ya kutumia pesa wa Kenya vibaya. That was a good example. Swali lingine. Kwa hivyo inaweza kuwa ndio ilichangia, sababu hata walikuwa washaanza kucelebrate huko, maybe au president ama au head of state wengine wakaona hawa na celebrate, ama maybe hiyo inaweza kuwa ndio ilichangia Raila kuanguka, wao kuenda wakiwa wengi na kuanza huko kuimba bado mapambano. Unajua sasa huko campaign haiko inafanywa venye wamezoea kufanya campaign hapa Kibera. Huko kunahitaji hao watu wote. Na ndio maana hata marais wakaona, kwani hao watu wamekuja hapa, kwani hii group kwani ni magaidi? Kwani wako na nia gani, kwani wako na mpango gani ya kuleta hapa? So wakaona hao watu they humble them and they did a very good job. Those guys were humbled. Walirudishwa mpaka pale chini. Sasa hii nasikia hata hakuna mwenye amerudi na mwingine. Nasikia kila mtu alikuwa anachomoka masaa yake. Kuenda walienda na bobo mingi. Lakini kurudi nasikia kila mtu alikuwa anarudi masaa yake. Hata waongeleshani wamerudi mtu kivyake sababu ya aibu. Na hivyo ndivyo tulikuwa tunataka. At least Mungu amejibu maombi ya Wakenya. Akatia aibu Kasongo na kitendawili mchana wazi. Na hiyo ndio tulikuwa tunataka. Na nimwambie bado damu ya Gen Z bado inaendelea kulilia Mungu hata ikiwa kwa mchanga. Na hiyo damu itawaandama mpaka siku zao za mwisho. Asante. Kuna swali lingine ama tufungie hapo? Kama hakuna swali tunamalizia hapo. Asanteni sana na tutaendelea kuongea. Na vile ambavyo nasamanga, hii nchi ni yetu. Sisi hakuna kunyamaza. Tukiona mambo inaendeshwa sege mnege, lazima tutaongea kama Wakenya ambao sisi ndio wenye nchi hii.
na kwa hivyo hakuna kuogopeshwa, tutazidi kuongea. Asanteni sana.